Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Evangelist Ezekiel. I want to do something here prophetic under the command of my spiritual father. Father, as directed by my spiritual mentor and father in the Lord, I anoint these nails for the purpose of healing, deliverance, acquisition of property. Popote itagongelewa, hii ni sumari, ulinzi dhidi ya uchawi, kwa boma, kwa familia, kwa ndoa, kwa nyumba. Mwingine ataigongelea kwa shamba na atamiliki hilo shamba na mashamba mengine, kwa nyumba, na hiyo nyumba itakamilika kujengwa. Imekwama kujengwa, ikamilike kujengwa. Ukombozi, ulinzi, baraka tele, mlango wa biashara na wateja wamiminike. In the name of Jesus Christ, I pray, declare and decree, it will happen so. Anointing oil imetoka Bethlehem. Come take the anointing. God bless you. Naam, karibu tena. Nataka unisikize kwa makini. Nataka unielewe. Nataka uelewe mtumishi ama watumishi wa Mungu wanatoka from which angle. Okay? Tuanzie hapa. Kama na naanza na kama wewe unaamini the Bible, the Holy Bible from Genesis to Revelation. Nataka tujadiliane haya. Kama unaamini, if you believe kwa yale maandiko yako katika vile vitabu vilivyoko pale katika Biblia, naomba unisikize kwa makini. Naongelesha wale ambao wanaamini, Wakristo waumini ambao wanaamini Biblia. Kuna kipindi hiki Yesu alikutana na a blind man. Okay? Alikutana na Bartimaeus, the blind man. Alipokuwa kipofu, akasikia Yesu mwana wa Daudi anapita. Akasema, hiyo miaka yote mimi nimekuwa kipofu, lazima nianguke nayo. Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, niwie radhi. Angalia vile Yesu alifanya. Nataka muone ile picha. Yesu akaja akasema, wataka nikutendeni? Nataka nione, sijaona tangu kuzaliwa. Yesu aliinama, akachukua udongo, akapaka mate yake, akakoroga na kampaka. Yesu mchanga, mate, anapaka kwa uso wa Bartimayo. Sitakomea pale. Wana Israeli kuna kipindi waliambiwa ondokeni. Ondokeni, manake sasa ni wakati wenu wa ukombozi. Na vile mtakavyofanya ni hivi. Mtamchukua kondoo, mchinje. Manake hiyo ilikuwa the last day. Mumchinje yule kondoo. Na mchukue ile damu mpake mlangoni. Kwa sababu ya nini? Malaika wa kifo atakuwa anapita katika ile nchi. Nataka uhusiane haya ya kiroho. Yesu akasema, sitakomea pale. Yesu akasema, mimi naenda kwa Baba yangu, lakini sitawaacha yatima. Nitarudi tena niwe nanyi, na sikuwa nanyi peke yake, mbali niwe ndani yenu. Na mambo yale mtakayofanya, nataka msikie maandiko kama wewe ni muamini, na mambo ama miujiza ile mtakayofanya, mtafanya mengi na ya kusajabisha, mengi ya ajabu. Wenye mnasema Pastor Ezekiel anaombea sijui misumari, sijui ho. Spiritually, jijudge. Mimi na wewe tujijudge. Manake kama Yesu akachukua mate yake akapaka kwa Bartimaeus, on top of that, wana Israeli wanachukua, wanachinja damu, wanapaka mlangoni, ishara.
Na Yesu akitoka hapa anatuambia, mimi nikienda nikirudi, yale mambo nikiwa ndani yenu, mtafanya mambo ya ajabu. Ndio haya sasa tunayona na kina Pastor Ezekiel, na kina Pastor Pius Muro, na yule yoyote ambaye amejikita mizizi ndani ya uwepo wa Mungu, yuko tayari kufanya ile miujiza iliandikwa Bibiliani. Mwahitaji ama mwatarajia miujiza gani? Itoke wapi? Yani mwatarajia kina nani watakuja kufanya hii miujiza? Yesu alisema kwamba itakuwa ya ajabu na itakuwa hata ni kubwa kuliko ile Yesu mwenyewe kafanya. Nataka pale kwa comment section mweleze, mujaribu ku especially huyo son of Ezekiel hapo kwa hiyo video ya nyuma hapo. Nataka mweleze, mujaribu kuniambia ni yapi mengi Yesu alifanya ya kustajabisha mpaka tutasema wala, na yenye nafanywa saizi mnaanza kusema oh. Nakwambia mimi, I believe in miracles, I'm telling you, because najua mahali Yesu amenitoa. Najua kile kivumbi, yale matope, ile Karura Forest Yesu alinitoa, na sitawai acha kusimama na yeyote yeyote husia na injili ya Yesu. Kweli ya kuonana, usahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa ninapopost video related na injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.